wa Kingara, watatu seneta. Tunaliabudu jina lako. Asante mfalme wa falme, maana siku ya leo ulikuwa unaijua sisi hata kabla haujaumba dunia na hata kabla hatujaumbika katika tumbo za mama zetu, ulikuwa kwa baba umefahamu siku ya na mundu wothe uraigua uria ndiroiga nduge yo ndirahuthira ndimwire ndu umwe urumwe witu niguo gututeithia nyambe ndimucokeria ngatho muno aikaria gikumari muthenya umwe nituronire uria muratengeririe tinga na muramihura na mahiga mundu uria ungi uriingira guku na njira ya muthemba ucio gutikana muiguire tha tondu korwo ni muraiguire guoya korwo atongoria aitu ni maiguire guoya uyu mugunda urari muthiu na ici ni taitu taitu ya buroko bo yothe ni weno kindu kiria giagituma tuke haha ni tucokerie ngai ngatho tumwire ni wagiriire tondu itura ritarangirwo ni Jehova arirangiri marutaga wira wa tuhu aheirwo assurance ati mugunda wanyu nduri kundu uthiite registra uyu tukoragwo nake haria ruiru Mr. Robert register ni njega weka search ni njega koguo mugunda wanyu iko sawa sasa tamenya ni mungi atunywo migunda andu aitu tamenya ni guthie guthiaga no ni undu ucamba wanyu ni macoka Ndiguo tondu ngai ena hinya gukira DCC ucio ngai ena hinya gukira regional commissioner ucio ona ngai ena hinya gukira muici ucio uratuhia migunda na ndikuiyo ringi ona ucio uratinirio warwa ino uri coka ona guo no uri coka eto ni ekutahika itatapikwa ndiguo ni thengio andu age kumarini gutuonia njira mumetuonyesha jia ni wega muhecimiwa CSR is ni tondu wa gwitikira kwiyumiria acio akimehitha we ni uretikirire kumira na urokora akiuga mugunda ni andu agikumari undu ucio ni mugana ni wa gucokeria ngai ngatho kana tiguai mutikae gukira mukihinyiririo o ta uria mweshimu wa mwira katiba ni muhete hinya ikamwira ni nyumwe na hinya wa maundu maria mothe mekekaga kana tiguo andu aitu na mutigeterere kuona mundu uka kumuteithia inyu ni nyumwe kwamba gwika atia mwiteithie muri ya mbere tutanoka sawa sawa muono ndu ndurathie wega inyo mukalis aram na ithu tukoka ngira tuhote kumuteitha si niwa ndo ito china lako tukisema kwa tawen forme na kwa sababu wewe ndio umesema katika kitabu cha Zaburi tuingie katika mahali hapa na viongozi wetu ili tukwambie ni asante tushukuru kama vile Zakaria 4 6 unasema it is not by power nor my might presence yako ikatamalaki mahali hapa jambo lolote ambalo litanenwa hapa kila jiwe wetu watasema tunaomba mapenzi yako ikaweze kutendeka pokea sifa tunapoanza katikati mpaka mwisho Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale kia kumeta mwuna waku ina bitu wa ti Lo kaibia mwuna ya Obyo mwuna mwune Lo ambeta kore na mwuna Mwambie hiyo tu. Mwambie mwenzako Mungu wako hata kukosea haki. Na mstari wake wako. Na katika maisha ambayo tunaenda kuishi mwaka huu. Nataka tuhubiri pamoja na wewe. Bwana wetu na asifiwe. Amen. Apie mwenzako na maisha unaenda kuishi mwaka huu. Maisha ambayo kuishi mwaka huu. Na Mungu asikukosee haki. Mungu asikukosee haki. Hallelujah. Hajafanya nini? Hajakitukia. Yesu asifiwe. Na kwa sababu nataka mchungama yenye sisi tuko ya Jubilee. Kwa sababu hapo Jude Jomo mwenye ametoka mpaka pande ile ya Kiambu town na
kana kuhie na adere wago kena kumukwe lakina togo eka ekini etago wate hiya hiya nwe kwa doku wero liya wadago ite aikali are kumbaliyo gendi yata soko tetra ayasinyu are chamba chunga da mwiza gupte de kazi kisa thank you nam kasi iwa po hayurika ishala tosha kwamba shughuli hii iko imara karibu sana mzee jeje Habari zenu mimi naitwa Simba lakini kutoka jana ndio nilikuwa nimesimba na nimefurahi sana nikuona viongozi wale tulikuwa nao hapa si wale tulichagua Gekumali ukiwa kwa kwanza wa pili mwezi